tuna matumizi ya dawa ya kulevya aina ya mirungi. Dawa hii imeanza kutumika kwa wingi sana kwa sababu watu wanatafuta starehe. Dawa hizi zinaleta starehe kwa maana ya bangi, hallucination ile anayoipata mtu anapotumia. Anajisikia furaha. Hallucination ile ni starehe ambayo anaipata ambayo haielezeki. Katika matumizi ya mirungi, mtu anapotumia mirungi anakuwa na uwezo wa kuendesha gari kutoka hapa, kwa mfano hapa mpaka Tunduma bila kulala usingizi. Lakini madhara yanayotokea ni kansa kwenye mdomo, kwenye koo, kwenye tumbo na impotence. Anapotumia heroin raha zaidi. Anapotumia heroin anapata madhara ya psychological dependence, anapata physiological dependence.